Pamela Akinji kutoka shule ya msingi ya Victoria. Mko tayari kuwaletea shairi? Juu ya ugonjwa ya corona. Kila uchao twalia, janga lililotukabili. Rabuka twakunyongolea na machozi fulifuli. Jamani tufanye nini? Corona watumaliza. Corona hauchagui mzee hau kijana, wakubwa kwa wadogo, maskini hatajiri, inasambaa kwa haraka na kupata yoyote. Corona ugonjwa ghafla.